Wah, atau bukan? Nipige kamoja. Nipige kitu hata haiwaki. Nipige kamoja. Simama hapo. Nipige kitu. Tuko poa lakini. Kitu sana.
Wacha narudi. Umesema ni 500. Na leso unauza aje? Leso inategemea hizi. Anataka leso leso. 350. Ni zile nyepesi yangu. Hizi nyepesi. Kuna nyepesi. Hiyo ni mtelezo, si ndio? Sawa, narudi. Mama, my brother, haina haja utembee na laini yako kwa mfuko eti hauna simu. Sisi tunakupatia simu, unalipa polepole. Yeah, we're not.
raundi. Ndio ndio ngurabia kama wazi ile namu. Natembea tunafika hapo kanisani. Nafika hapo chini kanisani. Siendi Kayole. Katoliki kwa hapo chini. Nenda church? Si kusali. Lazima kula nini? Unaona ni record. Mbona ni record? Unaona hata yuaki. Sijai point kwako nikaonyesha ona huu. Ndio ungesema nimekurecord. Ndio. Inasema ningeiweka kwa uso wako ndio ungesema nimekurecord. Ate? Yo problem. Asante. Mimi naitwa Willy. Asante kwa ngana huko sasa kazi. Si kawaida ya maisha, lazima tungangane. Ukasi. Ha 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 ha. Ati ukasi ndo. Walai. Hai.
ni poa kama uko single, lakini sasa unahitaji single mwenzako mumingo. Mimi siko single. Ate? Sikudanganyi. Watu ambao hawako single hawaruhusiwi kumingo. Ate? Asa ya nini na siko ready kumingo? Thank you.
Jack. Ni wewe uko? Karo yuko. Sawa, narudi.